Hakuna na dawa. Siwezi kushika nyoka sina dawa. Mimi sio kichaa hata siku moja. Sasa ukaangalia hapa. Hapo pembeni nimeweka kamba, lakini hapa niko na nyoka. Na niko na nyoka mwingine aina ya chato, yuko kwenye gari pale. Nitaenda kumtoa baadaye. Tuanze kuonesha kwanza Watanzania. Angalia. Baada ya kuweka dawa sasa, natikisa kila mmoja wetu akashuhudia. Uko na simu yako piga picha. Sichezeshi kamari mimi wala siibi watu. Yote kaka. Mimi nje na gari ni kuibiwa umevaa ndala inawezekana? Hivi nikiuza gari sipati leo. Nawafundisha Watanzania leo, mnaoacha kuingia makanisani misikitini, mnakwenda kuamini waganga wa kienyeji wenye kuwapigia ramli. Hebu shuhudia hapa. Wewe kama ni Muislamu na matatizo ya kimaisha, nenda msikitini mwambie Mwenyezi Mungu. Kama ni Mkristo nenda kanisani, usiende kwa mganga naye ana matatizo ya kwako ni madogo. Hebu subiri kuonesha hapa. Wewe unasema uchawi ule kieni macho kuna uchawi hapa. Shika. Shika. Anaomba yote kwenye mkono wako. Afu nisikie mtu anasema jamaa wa uongo wale. Mimi kama uongo ni dini sinamdanganya mke wangu ananipa mapenzi. Nikudanganya wewe utanipa nini? Shuhudia hapa. Wewe uliyosemaga kieni macho nao nayo kwenye mikono. Nao kwenye mikono. Ah, safi sana. Haya wewe sikuna simu yako sasa anza kuangalia. Mimi nasimama kwa hapa. Sawa? Nianze kuonesha michezo kila mmoja wetu akashuhudie. Naomba nipatie hizo vitu. Unaweza kumkono vizuri. Ah, safi sana. Sasa nikamatia nyoka huyo kila mmoja wetu ashuhudie. Sawa? Unapokamata nyoka naomba nisikilize mimi. Sawa? Toa kwanza nyoka watu waangalie akasema hakuna nyoka. Sawa? Unaposhika nyoka nisikilize mimi sawa? Usishike nyoka mkiani ukamvuta. Nyoka ukimvuta mkiani nyoka anaga rivers. Akijua kama umemvuta kwa mkia, anaweza akageuka akakung'ata. Sawa? Usimshike shingoni nyoka huyo ukambana. Ukimshika shingoni akihisi ni hatari, atakung'ata. Shika kwenye kiwiliwili, wewe mtoe nyoka huyo pap. Ukishamtoa naomba mvae shingoni kama tai. Mimi niwaoneshe Watanzania kamba hii na kazi gani? Ni mtoe chatu kufunga mkutano tuende nyumbani. Anaomba anza kumtoa taratibu. Au usichana wadau. Kamata nyoka taratibu. Haya kamata taratibu. Kamata taratibu. Mtoe taratibu. Haya safi sana. Tupa nguo yake kule. Asante sana umenifurahisha kaka. Oh, yo. Umenifurahisha. Haya tuangalie hapa. Sasa wewe uliyesema sio nyoka, yule ni nani? Bila Mtanzania sema yule sio nyoka. Yule sio ametoa meno. Nyoka atoa meno akakwambia nani? Naomba sikiliza taratibu. Usiogope. Naomba mbele shingoni nyoka. Vaa shingoni. Wewe usijali wewe vaa shingoni. Vaa shingoni kama tai kama tunjuaidi safi sana. Haya yeye hapo mnifurahisha. Mweke vizuri, usimweke nyoka hivi. Nyoka na mweka hivi kama. Ukimweka hivi nyoka ni hatari. Usao. Sasa hapo tulia. Tulia wewe tulia. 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 Sawa tulia. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi usiogope. Ulikuwa unasema nyoka nyoka ulikuwa unasemaje sasa mbona unaogopa? Sawa. Huyu nyoka ni nyoka wa michezo usiogope mimi na mmiliki sawa. Maana mtasema kumbe na wenyewe wanaogopa nyoka sasa usiogope nyoka unasema nani? Nyoka huyu atakutambaa kwenye mambo yako usiogope. Akiingia huko ndani wewe usiogope sawa. Atashuka hata atakulamba kwenye kitovu hapo kama anachopenda usiogope sawa. Wewe tulia usiogope. Nyoka huyu akashuka kidogo atamlamba nyoka mwenzia hapa wewe tulia sawa. Lakini nyoka ana akili. Ukimwona anajokea kwa nyuma kaka unabana makalio. Sawa? Inawezekana akaingia hapa kwa sababu utapata hasara. Sasa tuangalie kana yako hapo. Haya safi sana. Sasa mtaalamu wangu naomba nipatie fadhili nipatie nyoka mkubwa sana ya chato watu washuhudie. Haya tuangalie sasa. Wewe uliyesemaga uchanja haya watoto wadogo chini ya miaka 18 naomba mnipushe. Haya wewe na wewe na wewe kwa mtu mwingine na nyumbani na sio na wewe. Kipala kama gari wa jana tulia. Haya wewe nenda kule mama alikolewa wapi? Haya kakaangu hapa shuka kifuka kwa hapa. Lazima sogea kwa hapa na nyewe kwa sogea kwa hivi. Haya mtoto mdogo chini ya miaka 18 leta chatu. Wewe una miaka mitano. Haya tuangalia hapo wewe. Haya safi sana. Umenifesha utaalamu wangu. Sasa naomba ndio kwenye gari ya matangazo. Haya kaa hapo ndani. Sasa tuanze kuangalia wewe uliyesemaga itawezekana. Uliyesemaga kiini macho. Sasa shuhudia. Na kuonesha nyoka aliyofundishwa. Nitamweka hapo.